Exato. Vana varinya kurwa role iskuizi. Na iba kurusi bundles, bundles wa wifi, iba kwa free. Iba kwa mane. Osaba sama bani ba ajire. Sama bani kwa nonge. Actually this na December roje. Sama bani kwa nonge. Sama bani na wasacha bali pale Minnesota, iba kwa. Baba wa Bebu. Baba wa Minnesota. Eh. Sawa na kushia baba. Minnesota na Texas jirusio. Minnesota na Texas ndi jinda yumusi. Ali ngoma ipe. Bona basaje bali kero ba gocha na libi ndo bise. Bo juli girini kali. Eh eh, ndi kusikwizi ndi korara. Ndi kusikwizi ne chindoto chio kama ndi kusikwizi ndi kotaka na achoro kweli cha baba. Bona ndo ne genia kwa. Yorona yorona ro yorona ro zaten kurwa na ne bundiro mochweji. Baba gite bo benga choro ngoma na. Serious. Kuratika kwani ndo besana baada ya sana no kwani nande kwa sababu no ya kwani nande kwa sababu sana alo chinga nje tiko bwana na kwani mimi sasa ndo reto kwa sababu ndo kesa mabani waya chita kafura gidi kadi wakapata mtu eh kwata ndo ngo moya kwani kubata makoba yua kwa sababu usia no kwani kwa bia ya mosi no kwa bia ya makora no no I don't know. Muroje bono eh kwa na mambi mambi ka asike mambi eh mama pema na ati wetu